hayati. Utamwona kwa mfano kama hapo ni mkuu wa majeshi CDF mwenyewe yuko hapa kwenye tukio hilo, kwa sababu huu msiba ni wa kiongozi mkubwa. Mheshimiwa Cleopa David Msuya alikuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu, makamu wa kwanza wa rais. Manake baada tu ya mheshimiwa rais, nafasi inayofuata ilikuwa ni nafasi yake. Kwa kikatiba nafasi kubwa sana ambayo inahitaji viongozi wakubwa kama tunavyoona leo jenerali yuko mwenyewe hapa katika jukumu hilo. Na mtazamaji wa TBC1, tayari mwili ule ukiwa umebebwa na wakakamavu kabisa hawa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, kama alivyokueleza Dr. Ombeni Msuya, kiongozi mkubwa wa nchi anapofariki, kwa mujibu wa katiba pia wanahusika katika kufanya shughuli hii ya mazishi ama maziko, hata mwili wake utakapositiriwa pia tutashuhudia jeshi la wananchi wa Tanzania wakifanya shughuli hiyo. Na kama unavyoshuhudia hapo mtazamaji wa TBC1, mwili ule tayari ukiwa mabegani kwa wanajeshi hawa, ukiongozwa na picha yake pale na vijana wawili, tayari kabisa kufikisha katika eneo husika ambalo limeandaliwa. Na kwa mujibu wa ratiba ya hapa ni shughuli ya ibada fupi ya kumwombea kiongozi huyu ambaye amelitumikia taifa kwa nguvu zake zote, na kuonyesha kupokea mwili huo kwa maana ya nyuso za huzuni. Mtazamaji wa TBC1, taratibu kabisa wanajeshi hawa wakisogea katika eneo ambalo mwili utaweza kuwekwa na shughuli ama ratiba ya hapa kwa maana ibada kuendelea. Mtazamaji, nilikuwa nikikueleza kuhusu neno kariongo. Kariongo ni neno ambalo linatumika na yeye alipenda kulitumia kwa maana kitamani watu ambao wako naye karibu, watu ambao wana uwezo wa kufikiri, wana uwezo wa kutafakari, wana uwezo wa kufanya maamuzi, waweze kuzungumza naye. Na hata si hao tu, hata wale ambao walikuwa wanatamani kwenda kumuona, alikuwa akiwakaribisha alipostaafu utumishi wa umma. Kwa hiyo nyumba yake ilikuwa haikauki watu akija huku, lakini pia hata kule Dar es Salaam. Na mwili ule tayari umekwisha wekwa pale na wanajeshi hao wakakamavu kabisa. Mtazamaji wa TBC1, ni tayari kwamba mwili umeshafikishwa pale ambako pameandaliwa. Kwa hiyo kitakachofuata ni shughuli za jeshi zitakamilika za kuweka mwili pale, then utaratibu mwingine utaendelea, kama ni utaratibu wa ibada au kama ni utaratibu baadaye wa kuaga. Maana jeshi litakamilisha kazi yake ya kuleta mwili hapo na kukabidhi kwa ajili ya shughuli zingine. Labda kwa mujibu wa ratiba shughuli zitakazoendelea kama ni za ibada, basi ibada inakuwa inaendelea. Na baada ya shughuli zote bado mwili unakabidhiwa kwa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, ndio wanakuwa na jukumu hilo mpaka hapo ambako mwili utahifadhiwa kule kwenye nyumba yake ya milele kesho siku ya Jumanne kule Usangi, kata ya Chomvu. Na kama alivyokueleza Dr. Ombeni Msuya, shughuli za kijeshi zikikamilika hapo kama tulivyoona wakitoa heshima zao, na bila shaka watapisha basi ratiba ya hapa ambayo ilipangwa kuendelea kwa maana ya ibada na shughuli nyingine za kutoa fursa basi kwa wananchi wakazi wa hapa na vitongoji vyao kutoa heshima zao za mwisho kabla ya mwili huo haujapelekwa kwenye nyumba yake, na heshima zile zikitolewa za mwisho kwa hayati Cleopa David Msuya. Na nilikuwa nikikueleza kuhusiana na namna alivyopokea mawazo ya wananchi mbalimbali ambao walikuwa wakitaka msaada kutoka kwake, na hakusita kufanya hivyo. Na